imeandikwa katika kitabu chake Mungu ya kwamba wanaume wasivae mavazi ya wanawake na wanawake wasivae mavazi ya wanaume. Hiyo ni sheria na lazima tukaifuate katika kitabu kile cha Ufunuo. Usiongeze maandiko na usiyapunguze. Ukifanya hivyo nawe utalaaniwa, na ukiyafuata nawe utambarikiwa. Ndugu yangu, kuna wandada wengine wale wa ajabu, wanakubalia mutindo ule wa wanaume. Kutembea kwao watembea kama wanaume, wanashati na turosa kama wanaume, wanakunywa pombe na changa kama wanaume, wanavuta bangi na sigara kama wanaume, wanakula miraa kama wanaume, hata kunyolewa wananyolewa kama wanaume, hata kuongea wanamanga kama wanaume. Aibu. Wanaume wanatamani kwa kama wanawake, kutembea kwao ni kama kule kwa wanawake. Wanatengeneza nywele kama wanawake, wana vipondozi kama zile za wanandada, wana earring na necklace kama wanawake, hata nguo zimeombana kama za wanawake. Jamani, siku moja nilipokuwa ninatembea, nikamuona mtu aliyekuwa akitembea. Nikasimamisha nikidhani nimeangukia, wakati ule nilikuwa mimi sijaoa. Alitembea akiringa mwendo wa tausi, nilipokaribia nikakuta yeye ni mwanaume. Niliongopa nami nikashituka, nikabandilisha sitoli na nikamuuliza, kampuni za ipizeri zinakuanga upande gani? Jamani, mandisa ina wasiku isinaoni kama wambudu wa shetani. Wanatamani wanawake waki wa uchi, wanaunda disaini singine zile mbaya sana. Watu wananunua wakizita monda ni disaini, tukiwauliza wanasema sisi ni washamba. Tengenezeni manguo mazuri, naye Mungu atawambariki. Ndugu zangu, kuna wamama wengine wameolewa, wanavaa manguo mabaya sana, na pia kununulia watoto wao. Hiyo maana umbakaji umeongezeka. Kwa mama muache kutuaibisha. Haleluya. Wanakuanga pia makanisani, wanarasa na wanacheza kimbodi makanisani, wanavaa vimbaya na wanakuanga madhambauni. Hii madhambao munaocheza nao ni moto ulao. Niwambie tuiheshimu, naye Mungu atatumbariki wapendwa. Kama wandugu wa siku hizi ambaye wamekuwa ni waajabu, wamekuja na mitindo ambaye hatuelewi imetoka wapi. Haikosi wengine wao ni devil worshipper, maana wanainga mfano wa wale wachezaji wa muziki ambaye wanacheza muziki ambao sio wa Mungu. Wanateremusha trosa upande wa nyuma, wakienda wakionyesha manguo ya ndani wao kwao waongopi. Hata hii mitindo imewekwa pia makanisani, mtu anateremusha trosa upande wa nyuma na bado anasema ameokoka. Wapendwa, lazima tuheshimu kazi ya Mungu. Pia wamama wametembea wakiwa uchi. Ukiangalia ile mitindo inaendelea saa hii, watu wanaenda wakiwa uchi. Sielewi miaka inayokuja watu watatembea wakiwa namna gani. Ajabu. Nikimaliza natoa ujumbe kama mtumishi. Pa vizuri nawe utambarikiwa. Pa vizuri nawe utaheshimika. Pa vizuri nawe utapata mshumba. Pa vizuri nawe utainuliwa. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.